Nakwambia amepeleka hiyo gari kama safari gari. Amepeleka vibaya. Ameenda mbaya. Hii gari ndio imegonga mtu hapo ikatoroka. Kuna pare zamu. Hapo naongea mbaya. Unalipa maisha ya mtu wewe. Hale wa kuna mama ameanguka ni ameanyinyi hapo hajakufa anasema atakufa audi hakuna mtu anataka kumuua hapa na wewe tumesema hadi audi kwa baba sasa anasema anakufa analipa nani imaji wao mzee kugonga na sema anapanda pikipiki anapanda pikipiki pikipiki hiyo si bila kama ni baba leo stage kwa nenda wapi hiyo ni madhara unajua mimi baba kwa stage ndio sasa hiyo already amekonga jamaa akakimbia pale Yeah,
hao walikuwa wanapanda then mtu wa gari katoka mbio akagonga kuya pikipiki then huyo msichana akaanguka mbele akaanguka na mbele na hii pikipiki ni kama huyo msichana ndio ameumia abiria mwenye alikuwa amebeba sasa abiria mwenye alikuwa amebeba hajaumia akosaa lakini mwenye abiria ndiye ameumia lakini mwenye alikuwa anapeleka pikipiki akosaa ndio huyo driver huyo mwenye gari akaitia mwenda akatoroka ndio watu wa pikipiki wakamfuata wakamshikia hapo chini hadi kwa inaelekea ngoma alikuja akachukua ruti nyingine akapiga kona akapiga pale ndio watu wa pikipiki walikuwa wanamfuata akaenda huko ndio akasababisha ni ajali hii ione imekaa hivi ngoma hizi shots hiyo ndio shida yenye amefanya simama ili hahudumia hao wenye wameumia kana ogopa anaweza kwa maana alikuwa na tetemeko ya sio kulisho ni kugonga mtu lakini alikuwa anatoroka accident ya kuna mtu hawezi kosa accident lakini ukigonga mtu simama accident ukanyika na hakuna mtu huita accident so ukigonga mtu by bad luck simama uhudumia hao watu badala ya kutoroka kutoroka sio solution juadi kani wewe huwezi taka kuumizwa alafu watu watoroka hiyo video unganaweza acha kwa watu wa magari na watu wa bike. Mtu wa bike mwenyewe ukigonga pedestrian acha kutoroka. Simama umsaidie. Unajua watu wote hawafanani. Hakukosi yule mtu wa gari moja moja. Siwesema ni wabaya lakini kuna ule mmoja mmoja. Unapata yeye anachukia watu wa pikipiki. Hajui hao watu wa pikipiki ni baba wana za watu, ni mababa za watu, na ni watoto wa watu. Unaona? Although kuna wenye magari wazuri sana wenye heshima kwa barabara kwa respect. So watu wanduki na wao wako tu hivyo. Kuna wale wabaya na wazuri. So ile cha muhimu kwa barabara ni respect. Respect na mtu anakuwa patient. Na uache kujaji mwenzako. Hakuna mtu akona ruhusa ya kujaji mwenzako. Either ni mbaya ama ni mzuri. Wewe fanya vyema, nenda zako. Au wengine umeachia Mungu.